ni macho ya jenzi. Jenzi fukuzeni huyo mtu. Jenzi haina macho. Jenzi haina macho. Jenzi haina kiongozi. So huyu ni mtu wa njaa. Ukiona hivyo amepewa kitu mahali. Vijana wa jenzi wako njaa na yeye anasema ati ni macho ya jenzi. Mr. Speaker, jenzi hawana macho. And Mr. Speaker, nataka niingie kwa mada yangu, hii mambo ya mishahara. Kuhusu venye amesema mambo ya maskari. Mimi nilikuwa natarajia, nilikuwa na expect kwa akili yangu kubwa ya kwamba kwa sababu Ruto aliahidi maskari pesa, the next wale wanaongezwa mshahara ni maskari. Lakini nilishtuka jana sana, ilikuwa kwa kitu kwa nyumba yangu, nikapigwa na butua. Musalia Mudavadi 9.9 million 900 anaelekea milioni moja. Anaelekea milioni moja Musalia Mudavadi mshahara yake. Wetangula 1.2 anataka kukula mshahara moja na Rigathi Gachagua. Wabunge kaongezewa. Spika wa assembly wa senate ameongezewa. Martha Koome na huyo Bungei wameongezewa pesa. Na wale maaskari ambao wanakuja tia gas, wanarusha risasi, wanapigwa mawe, wamewachwa kwa giza. Shuali, hata nyinyi askari Tuesday, mutarusha hiyo tia gas kweli? Mutarusha tia gas na roo? Na hakuna kitu mmepewa? Wale maaskari waka hapa na wauliza nyinyi. Nyinyi muka hapa mmesimama, muko mumetumwa. Muko mumepewa ngapi? Muliwaambiwa mtaongezewa. Askari mwenye akapa bebe mkono juu kama ameongezewa 10 bob. Bwana mnyonge hana haki. Nyinyi maaskari ni wanyonge. Hamuna lenyu. Na mkiona tukiongea hapa hii sauti inaenda mbali. Nyinyi askari ile kitu mnaweza fanya mgome. Mgome. Bungei akitoa oda mwambie Bungei chukua tia gasi enda, mwongozewa pesa. Enda. Jupungei saa hii anakula pesa mingi. Anakaa kwa nyumba ya maana. Akienda kwake ako na gari ya kufungua barabara. Na nyinyi ndio mnafungua. Lakini askari wa Kenya ni wajinga sana kweli. Sikudanganyi. Hii nayo ni ukweli. Hata akinishika ni ukweli. Unaweza sindikiza aje mtu mwenye anakula 1.2 na wewe unakula 10,000? Are you mad? Atuendi unafungua barabara na uko na 10,000 kwa pesa. Walai kama ni kazi ni hiyo, afadhali mimi ni aje hiyo mambo ya askari. Mimi siwezi. William Samoei Ruto analipa 2.5 million. Anafunguliwa na jia askari mwenye anamwekea ulinzi, analipa 20,000 per month. 30,000 per month. Na madeni imejaa. Akisha lipwa 30 kwa akaundi yake, Ruta amechukua yake ya nyumba, amechukua ya nini, amemwachia 15. Huyu askari tena amekopa, analipa 10,000, tena anarudi kukopa. Yani maskari wanakaa kwa loan. Wanakaa tu wanakopa, hawananga pesa kwa mfuko. Yeye anakaanga kulia. Alafu anasema anafaa. Niko kwa government, mimi ni polisi. Kumpafu wewe. Polisi mwenye una kitu kwa mfuko. Sisi tukiongea tunawatetea. Kwa sababu agreement yenu, ile, Mr. Speaker, ile kitu, maskari will protect Ruta akaiba. Ruta aliwaita, akaita wadosu wao wote. Akawaambia nikiingia nitawaongeza mshahara. Waa, mutangoja. Nyinyi endeleeni tu kufungua barabara na 10,000. Na muendelee kujinyonga na kujipiga marisasi. Ndio unaona kidogo askari amejipiga risasi. Si kupenda kwake. Ameenda amechukua loni. Amekatwa pesa lipo miezi mbili hana pesa, hana pa kukopa. Ukiona askari tupiga nisaidie hii kidogo. Na hizi vitu ni mingi bwana. Wewe jenzi, kuja ushike hizi kidogo. Jenzi nishikie hii kidogo ni. Shika nusu, nishike nusu. Ole. Basi. Angalia kamera. So, Mr. Speaker, unaona askari akijipiga risasi. Huyu askari ameenda kwa bank zote. Equity Bank, Central Bank, kuna banki gapi Kenya? 4.
Cooperative Bank, Family Bank, DTB, KCB amekopa hizo banki zote. Sasa mshahara yake kiingianga tu hivi inakaa tukiwa kwa hewa. Haijareflect kwa bank. Pale Ruto amechukulia ya house levy, loni, nini, imeisha ikiwa huko kwa hewa. Sasa huyu askari anauliza atatumia nini mama yake. Anaamua kujipiga risasi akufe, aondokee maisha. Bibi yake anataka always. Sasa mabibi wengi wa maskari wanatumia blanketi. Weka chini kidogo wewe. Mr. Speaker, mimi nimesha witness mabibi wengi wa maskari. Na ukitaka kujua, siku moja enda polling station, uende kwa choo. Utakuta mabrangeti ziko na damu. Police station. Mabrangeti ziko na damu na hizi mamatres. Mabibi zao wanatumia. Hawawezi afford always. Kwa sababu wamefinywa. Na sisi tunawatetea, tunawaambia, wekeni mabibi zenyu mzuri. Kwa sababu hiyo bibi akitumia hiyo mattress kuweka huko chini, hiyo anatafuta effect, hiyo ni nini inaitwanga aje? Infection. Infection. Well done. Unaona Mr. Speaker, mabibi wangu wa maskari. Ukikula bibi askari unakuta hako na kisonono. Kwa sababu ya hiyo infection. Tumeshuhudia mambo kama haya. Mimi najua. Sitaki kutaja jina. Najua. Ishapita hapo bwana. Najua. Wana askari mtu unamkatia na kukatia na ana pesa. Kwanza kama kuna mtu rais hii Kenya kukatia, ibi demu askari. Ukiwa na mia. Mia. Ye mwenyewe anaingianga box. Bora ubai kidheri ya mbao na chai ya maziwa. Jua kunywangi maziwa. Wanakaa maisha mbaya. So Mr. Speaker, lazima inji yetu ya Kenya, maaskari wape priority ya kwanza. Kwa sababu gani nasemanga hivu? Hii Kenya kuna watu wawili watatu wanafanya kazi ngumu. Na Mr. Speaker, nipee nafasi ni address hii kitu. Don't give me 3 minutes or 1 minute. Can you give me 10 minutes? Okay. Mr. Speaker, kuna watu watatu wanafanya kazi Kenya ile ya maana na wanalipwa pesa duni. Mwalimu anatoa mtoto nasari. Ajui kuandika. Mwalimu anafundisha huyo mtoto mpaka anajua kuandika ABCD. Anajua kuandika jina yake. Unakuta huyo mwalimu anakula 5,000, 10,000. Daktari ambaye anapima mtu, anafanyia mtu surgery ya kichwa. Anapasua mtu, anashona. Daktari hana pesa. Askari analinda Kenya. Usiku wako kwa baridi. Wanalinda mipaka yetu ya Kenya. Ili adui asiingie katika nchi yetu ya Kenya. Majambazi wakitokea, king'oro kwa maaskari. Kila kitu kitokea, maaskari. Anakaa na bunduki kuanzia asubuhi mpaka jioni, aweti chini. Maaskari wengi mashingo zimelema. Unajua Mr. Speaker, kama unashindangu kibeba kitu mzito, lazima upande mmoja italema. So askari wengu nakuta anatembea akilalia mbavu. Hakuzaliwa hivyo. Ni bunduki imefanya amekuwa mlemavu. Huyu askari anakula pesa kidogo. MCA mwenye anaongoza tu watu na kutembea 300,000. MP 500. Ukiweka marupurupu anaelekea milioni moja. President mwenye akukaa tu na kusaini miswada ikikuja ya ujinga ujinga. 1.2. Sipika Wetangula mwenye paka amepigwa na bibi. Amuta amepigwa na bibi. Ujue. Makofi. Paka akaenda akaripoti kwa polisi. Angalia huku achana na speaker. Mr. Speaker, Ruto alisema ati yule jamaa alipigwa na bibi anaweza kutuongoza. Yaani mimi Nurokanga nipigwe na bibi, nichukue gari aina tai, aina pressure, nikimbize mpaka kwa polisi. Nimeenda kuripoti bibi yangu amenipiga. Are you mad?
Mr. Speaker Wetangula anakula 1.2. Atukukaanga tu kwa kiti na kusema order, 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 order. Hiyo tu. Anakula 1.2. Askari mwenye anangoja Wetangula kumprotect pale, mpunga asemufikie mtu kama Babu Wino ameenda karate training. Ukikaa mbaya anakunyongoa. Wameweka masaje ndatamu. Huyo saje ndatamu kama pesa yake ni mingi, ni 40,000. Wetangula ndio huyo amegonga milioni moja. Niambie hii Kenya inaenda wapi? Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Wale vijana ambao wanatamani uskari waje kukua na akili kama ya kuku. Tamani kazi ingine. Askari sio kazi. Hiyo ni laana. Maskari wengi wajajenga. Wengi wana mabibi. Utalija nini bibi? Utalija nini bibi? Mshahara wako ninakuja 3,000. Bibi anataka always, anataka kikamata, anataka suruali ya ndani, anataka nguo ya nje, utampea nini? So wanakaa kutongoza tongoza wasichana wetu huku nje nje. Na tumepitisha, tukipata askari anatongoza demu huku nje, tunapiga. Aoe. Tunapiga. So Mr. Speaker, nikimalizia, hii Kenya mahali inaenda, haiendi mzuri. Iwezi kuwa Kenya iko mahali pabaya na watu wanaongezwa pesa. Hiyo haiwezekani. Na hiyo ni kama kuchipu hii maandamano iendelee. Kwa sababu nyinyi mnasema serikali haina pesa na mnaongezea watu pesa. Kama ni kuongeza pesa, waongezee maskari pesa. Na si ati nawatetea juu ni wazuri. Hao watu ni wanyama. Ni wajinga na ni wapumbafu. Wakishaenda huko training, ndio uliona Mr. Speaker askari hawana nguvu. One on one askari hawezi nipiga. Wanakuja wengi. Ushaiona hata askari wawili wapige mimi na wachafua. Awe. Lazima wakuje wengi. Na bunduki tena. Lakini ingekuwa mzuri, Ruto akitaka hii kitu kujua maaskari wake wako na nguvu, ambie maaskari waweke bunduki kwa store. Raia pia waweke masimu kwa store. Tukutane subidi. Maaskari wavae uniform yao tu ya kawaida. Na sisi raia tuvae raia yetu. Kutengeneza ring. Na mimi wanipee pungei. Nianze na yeye. Wanipee pungei. Nikimaliza na pungei, walete huyu anaitwa nani? Kome. Mimi sasa na dini na wakubwa wakubwa. Nikimaliza Kome, walete Kindiki. Nikimaliza Kindiki, walete huyu Mworia. Duale, nimalizane na yeye. Hawawezi nipiga mkono bwana. Mimi ni Mluhya nafinya ugali. Mangumi naweza tembea. Ujuzi yote natoa. Acha Mungu. Maaskari hawana nguvu. So Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya. Na mimi kama Nurokanga, hawa vijana unajua Mr. Speaker, kumbe ananijua. Ya mwisho. Thank you Mr. Speaker kuniambia malizia malizia nikimalizia tena. Ya mwisho kabisa nikimalizia ndio nikuheshimu Mr. Speaker umenipea nafasi. Hawa vijana wa Gen Z wamekuwa kiniulizia kila mahali. Nimekuwa kule Kinyata kama nimeenda kuona kijana yangu. Nikakutana na kijana mmoja alipigwa risasi kwa miguu. Amefungwa hiyo bandage. Ananijua akaniuliza Okanga, tunakutamani kukuona kwa maandamano, haukujangi kwa nini? Tutakupatia protection. Nikamwambia bro, nika hapa na mgonjwa. Mtoto wangu aka hapa ndio maana nimekoli off maandamano kidogo. Lakini hawa, hii ni timu ya Raila Odinga second 11. Kuna timu A ilienda retire. Sasa baba akaleta timu B ambayo inaitwa Gen Z. Venye alileta MDD ikaenda bench. Sasa kuna Gen Z. So mimi naambia Gen Z, mimi niko kwa roho. Kwa roho niko na nyinyi pamoja. Lakini kimwili niko kwa nyumba. Nitapika. Nikimalizia, nataka niambie watu waendelee kunisupport kwa sababu nimetoa deal. Hiyo ndio namalizia. Dili ya mtoto, nachangisha pesa ya mtoto ya matibabu. Na kama unataka kunisupport wa Kenya wote,
Kenya yote na watu wa inje. Deal ni 45, 42, 254. Kiniekea hapo kitu kidogo, mimi nitashukuru. Nishugulikia huyo mtoto, aponi. Deal number ni 45, 42, 254. Na nilizama hivi Mr. Speaker, kama huyu mtoto Mungu atamchukua, basi mimi kwa siasa nitaondoka kabisa, kwa sababu nitakuwa mtu bure. Sasa hii nahitaji usaidizi, Wakenya wananiangalia tu, wengine wananitusi. Watu mtoto akishakufa ndio wanaona mwanasiasa ameamuka na milioni moja, mwingine ameamuka na 200, mwingine na 1200. Nilisema kwa tuko na bado narudia kusema, huyu mtoto kama Mungu atamchukua, bahati mbaya yule mwanasiasa naweza niruhusa anichangie. Mwanasiasa wangapi? Watatu. Mwanasiasa wa kwanza ni Babu Owino, amesimama na mimi governor 2027 hapa Nairobi. Babu Owino amefanya kila juhudi kunibaia dawa, kunibaia chakula, kila kitu. Babu Owino, yani babu ni kama baba yangu kwa nyumba sasa. Na niko na Waluya hapo mbele. Wako si ati sina Waluya. Wako wapili. Wapili ni Makarena. Yule Makarena, yule wa Meru, amesimama pia na mimi. Watatu ni baba yangu wa siasa, mnamjua, Jacob Raila Amolo Odinga. Walikuwa nataka dawa chupa tano, akanitumia 50,000. So hao ndio watu naweza ruhusu kama mtoto atapotea wanichangie. Lakini hizi mpweka zingine zikae kando. Sasa mimi naitisha usaidizi, hakuna mtu hata anashughulika. Kongole kwa Babu Owino, Mungu akubariki na Mungu akutende mema. So deal yangu ni 45. Na nyinyi watu wa media muweke hii kitu bwana. Mtoto atakufa na mko hapa. Hatu mnakujaga content. So huyo mtoto akienda, deal ni 45, 42, 254. Kenya mzima. Majina inatoka Nuru Maloba Okanga. Thank you very much. I love you Mr. Speaker. And God bless you.